السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله من على هذه الأمة ببعثة خير البرايا وجعل التمسك بسنته عصمة من الفتن والبلايا. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأسأله الثبات على سنة والسلامة من المحن والرزايا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم السر والخفايا ومطلع على مكنون الضمائر والنوايا. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقدوتنا سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله الكريم الخصال والشريف السجايا والمجبول على معالي الشمائل والمعصوم من الدنايا، عليه من الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه أفضل الصلوات وأزكى التسليمات وأشرف التحايا. أرسله للإيمان مناديا وإلى الجنة داعيا وإلى الصراط المستقيم هاديا. رفع الله له ذكره وشرح صدره وافترض على العباد محبته وطاعته، فلا يؤمن عبد حتى يكون النبي أحب إليه من نفسه وولده ووالده والناس أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أيها الإخوة الكرام، لقد زكى الله تعالى لسان النبي فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزقى صدره فقال: لم نشرح لك صدرك. وزكى عقله فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزكى بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى. وزكى أذنه فقال: قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم. وزكى فؤاده فقال: ما كذب الفؤاد ما رأى. وزكى عمره فقال: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. وزكى صفته فقال: بالمؤمنين رؤوف رحيم. وزكى قلبه فقال: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وزكى ذكره فقال: ورفعنا لك ذكرك. وزكى أهله فقال: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وزكى جليسه فقال: علمه شديد القوى. وزكى أمته فقال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وزكى صحابته فقال: والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وزكى صلاته فقال: إن صلاتك سكن لهم. وزكى رسالته فقال: هو الذي أرسله بالهدى ودين الحق. وزكى دينه فقال: ورضيت لكم الإسلام دينا. وزكى فعاله فقال: وإنك لتهدي إلى الصراط المستقيم. وزكى خلقه خلقه فقال: إنك لعلى خلق عظيم. أيها الإخوة،
Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba hii tumkusudia bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vipi afaa kuishi ndani ya moyo wa kila mu'min, vipi afaa saa zote katika fikra za kila mu'min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika Qur'ani kwa namna mbalimbali, ametakasa kifua chake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na kaisifu ndani ya kitabu chake akitueleza, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia wewe kifua chako, wazaka aqla, na tukufu vile vile akauweka kwenye akili yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akausifu ni akili wa namna yake, akatueleza katika kitabu chake, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, huyu bwana hakupotea wala hakwenda kombo. Asifiwa kwa namna alivyokuwa huyu, ma dhalla wa ma ghawa, hakupotea wala hakwenda kombo, ni akili ambayo kwamba iko sawa sawa. Akamsifu mpaka macho yake, alipotueleza Mwenyezi Mungu, ma zagha albasaru wa ma tagha, huyu macho yake hayakupotea wala hayakupindukia mipaka katika yale aliyoyaona. Macho yake hayakupindukia mipaka wala hakupotea huyu yale aliyoyaona. Akatusifia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunan na hadithi zake zilizopokelewa mutawatir wa ahad. Wasaka udhun, bal hata sikio lake likasifiwa katika Qur'ani kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika surati Tauba aya 61, qul udhun khairun lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minina wa rahmatan lilladhina amanu minkum. Walipokuwa Makureshi wakimkejeli na wengine wasema, huwa udhun, yeye ni msikivu tu, ukenda na jambo lolote atakusikiza, atakata kusikiza. Wengine akimfanyia mwambie, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu hata kule kusikiza kwake na sikio lake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, qul udhunu khairun lakum, ni sikio lenye khairi kwenu nyinyi, yu'minu billahi, kwanza humwamini mola wako, wa yu'minu lilmu'minina, ajabu kwenye aya hii, na yeye huamini kwa kuwaaminia waumini, imani yake kwanza kabla ya imani ya waumini. Iangalie uzuri aya hii ya 61 sura At-Tauba, huamini kabla ya imani ya waumini, ikiwa hana imani basi na waumini vile vile hawakuamini. Wa yu'minu lilmu'minina wa rahmatan lilladhina amanu minkum, na ni rahma khassatan, hii ni rahma kwa wale waumini kati yenu nyinyi, ni rahma kwa wale waumini khassatan, kunayo rahmatan lilalamina, lakini hii khassa rahmatan lilladhina amanu minkum, ni rahma kwa wale waumini kati yenu nyinyi. Wa zaka fuadahu, bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesifiwa moyo wake, amesifiwa moyo wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotueleza katika kitabu chake, ma kadhaba alfuadu ma raa, hata moyo wake yale yalionekaniwa kwa moyo wake, yale yalifunukaniwa kwake yeye, si ya kukanushwa, ni moyo ambao kwamba umesalimika na kuyaleta ambayo kwamba hayakuwepo au kumzulia mola wake, ni moyo ambao kwamba wa kusifika. Bal Mwenyezi Mungu akamsifu mpaka kwa umri wake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, aliposema katika kitabu chake kama ilivyokuja katika suratul Hijri aya 72, la amruk innahum la fi sakratihim ya'mahun, na apa kwa umri wako wewe Muhammad,
Na apa kwa umri wako ya Muhammad, Mwenyezi Mungu wazungumzia katika Qur'ani suratul Hijri, la'amruk, na apa kwa umri wako we, innahum lafi sakratihim ya'mahun, hakika hawa wako katika ulevi wao wamekengeuka, wameghafilika, hawatambui. Na apa kwa umri wako we Muhammad, na umri wako ni mtukufu bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi sahbihi sallam. Bal Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamsifu mpaka sifa yake, miongoni mwa sifa alizompa, miongoni mwa sifa ambayo kwamba mwenyewe azitumia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini hapa ampa kimajazi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia bil mu'minina raufur rahim, huyu mjumbe kwa waumini ni mpole na mwenye huruma kwa wao. Bil mu'minina raufur rahim, hakika kwa waumini ni mpole, na ni sifa nyingi alizopawa, miongoni mwa sifa ambazo kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu bil itlaqi huzitumia, lakini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa kiumbe mwingine yote huwa ni majazi kupawa sifa kama zile. Ametajwa kwa sifa hizi ar-raufu na ar-rahim kuwa yeye, ametajwa kwa sifa hizi raufun na rahimun kuwa ni sifa ambazo kwamba miongoni mwa sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu katika majina yake yaliokuwa matukufu ni ar-raufu na ar-rahim, kuwa ni mpole na mwenye huruma kwa waja wake. Lakini kimajazi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akatajwa kwa sifa hizi kuwa ni raufu na rahimu kwa waumini, na si hizi peke yake. Kuna sehemu imeitwa nuru, laqad ja'akum min Allahi nurun, amejieni kwa amewajieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru, na sifa zingine nyingi. Bal mtu na asishangae kuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amepawa sifa hizi, akaona hawa hupita katika kumsifu kama wanavyodai baadhi. La, huyu ni mtume Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani. Bal hata wakati mwingine maadui wa Mwenyezi Mungu hutajwa kwa majina mengine ambayo kwamba utastaajabu. Abu Jahl ameitwa kwa jina la Karim na Aziz katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Mwenyezi Mungu alipoeleza katika sura Ad-Dukhan, "Dhuk innaka antal azizul karim." Onja hiyo adhabu, wewe ndio ulikuwa